Now this is what the Lord Almighty says. Give careful thoughts to your ways. I want you to notice that particular portion. Give careful thought to your ways. Jia moja ya kusuluhisha mashida yako, it is you pay attention katika njia zako za maisha. Ni wapi ulikosea nani? Ni wapi fulani alienda akilalamika? Look back at your ways. Could that be the source of your problem? Give careful thoughts. In other words, diagnose the source of your problem. You have planted much. Sikiza, sasa hawa naambiwa. You have planted much, umepanda nyingi, but harvest very little. In a normal circumstance, katika hali ya kawaida, ukipanda kwa wingi, unatakiwa kuvuna kwa wingi. Lakini hawa, wamepanda kwa wingi, wamevuna chache. Kwa hivyo kuna shida. Something is resisting the harvest.